tumekuwa jana Nakuru, mliona mkutano? Kila pahali tumeenda mambo ni hasla. Uchaguzi ujao ni kati ya kitendawili na hasla. Mko upande gani? Mko upande gani? Wangapi wanasema hasla amepigwa kura? Huyu mtu ya kitendawili alisimama 1997 na Moi akamweka chini. Mwaka wa 2007 akashindwa na Kibaki. 2013 akashindwa na Uhuru. 2017 akashindwa na Uhuru. Yeye mkiangalia atawezana na hiyo hasa. Atawezana na yeye. Hii maneno mnasikia Azimio. Hakuna kitu kama Azimio. Azimio ni Raila Odinga na ODM anajaribu kupakwa rangi. Na huyu Raila hata akipangwa rangi ni yule yule. Siko namna hiyo. Na hata punda ukipaga rangi ya zebra, saa ya kupiga nduru ikifika itapiga nduru kipu. Harambee. UDA. Asante.